Naam, karibu kwenye safu ya KTN leo michezo. Tunaanza moja kwa moja na taarifa inayofungamana na timu ya Sofapaka. Mapema hii leo lilipiza kisasi cha Gor Mahia kulazwa na wageni Power Dynamos kutoka Zambia kwa kuwalaza kwa bao moja kwa nunge katika mchuano wa kirafiki uliochezwa katika uwanja wa Nyayo mapema hii leo. Kwenye mechi hiyo, Kevin Omondi aliyewahi kuchezea klabu ya Gor Mahia dakika ya 44 alifunga bao lake la kwanza lilikuwa tosha kwa vijana wa Sam Timbe kutwaa ushindi huo muhimu. Mshambulizi Enoch Agwanda alipata nafasi kadhaa za wazi za kumduaza kipa wa Dynamo ilhali beki Bizangi lakini akashindwa kufanya hivyo. Wageni hao pia walipata nafasi kadhaa za wazi lakini hawakuweza kufanya hivyo. Atujangiane vizuri, but time pia precision ilikuwa fupi, but wako sawa cause communication ni muhimu, tunaelewana, but next time, next game tutaungana vizuri. Kwa tujangiana sana. They are very clever, they use spaces, they are very fast. And when you contain them, I think a credit goes to Sofapaka players. They could have had some chances of scoring. My chance we also had, and which bounced off the crossbar and so forth. It's a good team powder in it.